Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini imemwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol aliyekuwa ameshafutwa kazi kwa kura ya kutokuwa na imani naye Ijumaa, ikihitimisha safari yake ya urais wake nchini humo. Uamuzi huo umefikiwa na mahakama leo Ijumaa Aprili 4, 2025 baada ya mahakama kutangaza kuwa Rais Yoon hapaswi kuendelea tena kuwepo katika ikulu ya taifa hilo na kutoa fursa ya uchaguzi wa urais wa nchi hiyo kufanyika. Rais Yoon ambaye ni mwanasheria wa zamani wa serikali aliingia kwenye siasa mwaka mmoja tu kabla ya kushinda urais wa mwaka 2022. Amepitia misukosuko tangu alipotangaza kuiweka Korea Kusini chini ya sheria ya kijeshi yani martial law mwishoni mwa mwaka 2024. Katika uamuzi uliosoma mubashara kwenye televisheni, kaimu jaji mkuu wa mahakama hiyo Moon Hyung-bae alisema jopo la majaji 8 lilithibitisha kuondolewa kwa Yoon kwa sababu tangazo lake la sheria ya kijeshi lilikiuka katiba na sheria ya Korea Kusini zingine kwa kiwango kikubwa. Nanukuu, mshtakiwa si tu kwamba alitangaza sheria ya kijeshi bali pia alivunja katiba na sheria kwa kutumia vikosi vya jeshi na polisi kuzuia mamlaka ya kutunga sheria kufanya kazi yake. Hatimaye tangazo la sheria ya kijeshi katika kesi hii halikutimiza masharti halali ya hali ya dharura, amesema Jaji Moon, mwisho wa kunukuu. Kwa kuzingatia athari kubwa kwa utaratibu wa kikatiba wa madhara makubwa yaliyosababishwa na ukiukwaji wa mshtakiwa, tunahitimisha kuwa manufaa ya kulinda katiba kwa kumwondoa mshtakiwa madarakani yanazidi hasara yoyote kwa taifa inayotokana na kuondolewa kwa rais, amehitimisha jaji huyo. Wakati wa uamuzi huo unasomwa mahakamani, umati wa watu ulifurika nje ya makazi yake na mahakama wakisubiri kusikia hatima yake, ambapo baada ya kutangazwa kuwa ameondolewa ikulu, shangwe lilipuka huku wengine wakilia kwa furaha na kucheza waliposikia uamuzi huo. Wanawake wawili walikumbatiana huku wakilia na mzee mmoja aliyekuwa karibu yao aliruka kwa shangwe huku akipiga kelele za furaha. Baadaye umati huo ulianza kuandamana mitaani jijini Seoul nchini humo. Wengine walivaa mavazi ya dubu wa buluu wenye sura ya kuvutia, nembo ya maandamano inayoaksi rangi za upinzani. Kwa mujibu wa katiba ya Korea Kusini, uchaguzi wa kumpata mrithi wa Yoon utafanyika ndani ya miezi 2 ijayo. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa za kimataifa wanasema kuwa mgawanyiko wa kitaifa kuhusu kuondolewa kwake huenda ukaendelea na unaweza kuathiri juhudi za Korea Kusini kushughulika na sera ya Marekani kwanza ya Rais Donald Trump na uhusiano unaozidi kuimarika kati ya Korea Kaskazini na Russia. Mmoja wa mawakili wa Yoon Kap-kyun ameuita uamuzi huo kuwa haueleweki kabisa na wa kisiasa, lakini rais huyo wa zamani hakutoa tamko lolote mara moja. Chama tawala cha Yoon People Power Party PPP kilisema kitaheshimu uamuzi wa mahakama hiyo, ambapo waziri mkuu Han Duck-soo ambaye sasa ni kiongozi wa muda wa nchi hiyo aliapa katika hotuba yake ya televisheni kuhakikisha hakutakuwa na mapengo katika usalama wa taifa na diplomasia na kudumisha usalama wa umma na utulivu. Han aliyeteuliwa na Yoon alichukua uamuzi kwa muda Yoon aliposimamishwa madarakani kwa kufutwa kazi na bunge la nchi hiyo. Nanukuu, kwa kuheshimu mapenzi ya wananchi wetu nitafanya kila juhudi kusimamia uchaguzi wa rais ujao kwa mujibu wa katiba na sheria kuhakikisha mpito laini wa uongozi, amesema Hani, mwisho wa kunukuu. Utafiti wa maoni unaonyesha Lee Jae-myung ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party ndiye mgombea anayepewa nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi wa kumrithi Yoon. Lee anakabiliwa na kesi za ufisadi na mashtaka mengine. Lee aliupokea uamuzi huo na kuwapongeza wananchi wa Korea Kusini kwa kulinda Jamhuri ya Korea Kusini ya kidemokrasia. Nanukuu, ujasiri wa watu waliokabiliana na bunduki, mapanga na mizinga pamoja na ujasiri wa wanajeshi waliokataa kutii amri zisizo za haki umeleta mapinduzi haya makubwa ya mwanga, amesema Lee, mwisho wa kunukuu. Sheria ya kijeshi ilidumu kwa saa 6 pekee, lakini ilijibu mgogoro mkubwa wa kisiasa, ikitikisa masoko ya fedha na kuhangaisha washirika wa kidiplomasia wa Korea Kusini. Mwezi Januari, Yoon alikamatwa na kushtakiwa kwa uhasi kuhusiana na tangazo hilo, shtaka linaloweza kumfanya apate adhabu ya kifo ama kifungo cha maisha jela akikutwa na hatia. Chini ya amri ya Yoon ambayo ilikuwa ya kwanza na ya aina yake katika kipindi cha zaidi ya miaka 40, mamia ya wanajeshi walitumwa katika bunge, ofisi za uchaguzi na maeneo mengine.
Wanajeshi wa vikosi maalum walivunja madirisha ya bunge la taifa na kupambana na raia waliokusanyika kupinga amri hiyo, hali iliyowashangaza raia wa Korea Kusini na kuibua kumbukumbu za kutisha za utawala wa kijeshi. Wabunge wa kutosha, wakiwemo baadhi kutoka chama tawala, waliingia bungeni na kupiga kura kupinga amri hiyo kwa kauli moja. Hakukuwa na ghasia kubwa wakati wa kipindi kifupi cha sheria hiyo ya kijeshi, lakini baadhi ya maofisa wa juu wa jeshi na polisi waliotumwa bungeni walitoa ushahidi wao kuwa Yoon aliamuru kuwatoa wabunge kwa nguvu ili kuzuia kura dhidi ya amri yake ama kuwakamata wapinzani wake kisiasa. Yoon alisema wanajeshi walitumwa bungeni ili kudumisha utulivu pekee. Yoon mwenye umri wa miaka 64 aliondolewa madarakani na bunge lililodhibitiwa na upinzani wa kiliberali Disemba 14 mwaka jana. Bunge lilimshutumu kwa kukiuka katiba na sheria kwa kuzima shughuli za bunge, kujaribu kuwakamata wanasiasa na kuhatarisha amani ya taifa. Katika ushahidi wake wa mwisho mahakamani, Yoon alisema amri yake ilikuwa jaribio la kukusanya uungwaji mkono wa umma dhidi ya kila alichokiita uovu wa chama cha Democratic Party ambacho kilikuwa kimezuia ajenda yake kuondoa maofisa wake wakuu na kupunguza bajeti ya serikali. Alitangaza awali kuwa bunge la taifa ni pango la uhalifu na nguvu za kupinga taifa. Baadhi ya wataalamu wanasema kuwa huenda Yoon alitangaza sheria ya kijeshi ili kuzuia uchunguzi huru juu ya kashfa zinazomhusisha mke wake Kim Keon-hee. Bila kinga ya urais, Yoon anaweza kukabiliwa na mashtaka mengine ya jinai kama vile matumizi mabaya ya madaraka. Yeye ndiye rais wa kwanza wa Korea Kusini kukamatwa na kushtakiwa akiwa bado madarakani. Yoon aliwahi kuwa mwendesha mashtaka mkuu chini ya mtangulizi wake, rais wa kiliberali Moon Jae-in, kabla ya kujiunga na chama tawala mwaka 2021 baada ya kutofautiana na washirika wa Moon. Sifa yake ya mtu asiyeogopa na asiye na msimamo wa kutetereshwa ilimsaidia kushinda uraisi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Katika sera zake za nje, Yoon alijitahidi kuimarisha ushirikiano wa kijeshi wa Korea Kusini na Marekani na kusuluhisha migogoro ya kihistoria na Japani. Alisisitiza kuwa ushirikiano wa karibu wa usalama kati ya Seoul, Washington na Tokyo ni muhimu kukabiliana na tishio la nyuklia la Korea Kaskazini. Hata hivyo, wakosoaji wake walimshutumu kwa kuchochea uhasama na Korea Kaskazini na kupuuza uhusiano na China, mshirika mkubwa wa kibiashara wa Korea Kusini. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojili kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.